Ulat sawa. Ulat sawa. The heat, reduce the heat. Hufai kupika na moto nyingi, yani moto inafai kuwe kidogo sana. Ukiweka moto nyingi, you'll spoil everything. Moto ikiwa nyingi, unaharibu kila kitu. Itaiva, haitaiva ndani. So, by the way nimekanda unga before kuwaelezea venye ambavyo nimetumia. So, kuna half cake aina mbili. Kuna ya kwanza yenye ambayo nataka ikuwe ya kupasuka, kuna nyingine kama mfano uko na watoto huwezi pika ile ambayo ya kupasuka. So inabidi upike yenye ambayo haijapasuka kama uko na watoto, at least soft. But sasa sisi ni watu wazima, tunataka yenye ambayo ya kupasuka. You get me? So, vitu zenye nimetumia ni unga ngano, iliki, Prestige, margarine. Unaweza tumia yote, but mimi favorite yangu ni Prestige margarine. Wacha niwaonyeshe. Mimi napenda Prestige. This is the Prestige. I love this margarine, Prestige margarine. Sipendi hizo zingine, sitaki kuzitaja. So nimetumia hii Prestige margarine, nikatumia sukari, nikatumia iliki. Iliki ni cinnamon. Nikatumia iliki, alafu situmie maji moto, tumia maji baridi. So iliki, cinnamon, margarine ni Prestige na maji baridi. Unakanda iwe ngumu, isiwe soft. Ngumu. Unanielewa? Ngumu. Then nimesahau baking powder. Kaeka baking powder. Then unaacha ziumuke. Kuumuka ni ziraise, yani raise. Alafu ndio unaanza kuchoma. Hiyo first process nimesahau. Nilikuwa na mambo mengi. Unaona? Nilikuwa na mambo mengi, so nimefanya vitu zangu haraka, but you forgive me. So wacha nionyeshe next process venye kanaenda, yani kanasonga yani. So tunaendelea. I think ukiona sijazigeuza. Naona hii bado kidogo, but zinaanza kupasuka yani. Kupasuka hivyo. Napenda kutumia fork kugeuza kozia nisizi vuruge yani. I hope umeelewa. Utanisamea hapo kwa kukanda, but ukandi na nguvu, yani ukandi sana. Time unakanda unga usikande sana na nguvu sana, hapana. Yani unga wa half cake hautaki kukandwa sana, unakanda kidogo. So venye utakopo mgumu, ukandi sana. Umenielewa? Ngojeni niwaonyeshe venye hizi zingine zinakaa, ndio mtanielewa. This is it. I think unaona haibonyei. I mean haingii ndani, it's ngumu yani. Hata mwenye ukiona, si unaona? Ni ngumu. It's hard yani. Usikanda, alafu uweke nono. Then shapes unaweza tengeneza venye unataka, but iwe nono hivi. So unaona hii ni nono. This is nono. Nono. But ukifinya, unajua kama ya mahamri, ukifinya unaona inakuwa na shimo, but haina shimo. Umenielewa? Usikande kama unga mahamri, na usikande kama unga wa maandazi, na usikande kama unga wa chapati. Hii ni ngumu. Hii ni ngumu. This is hard yani hard. Ngumu. Ukandi sana ile kidogo, na usitumie maji moto, unatumia maji baridi yani baridi. Cold water. Okay? So, turudi.
As you can see, zinaendelea yani. Unaona, zinaendelea kuiva pole pole. Usiweke moto nyingi. Ukiweka moto nyingi, my friend, ushaji enjoy, cause haitaiva ndani na mimi ive ndani. Alafu sasa hizi kula, kuna watoto wenyewe wakubwa wanaitwa mdogo, mtoto wa 3 years, cause kuna watoto wenye hata 2 years wananga yani wanakula yani. But sasa hizi ni lazima na watu na meno magumu. Kuna watoto wenyewe wakubwa wanaitwa mdogo, mtoto wa 3 years, cause kuna watoto wenye hata 2 years wananga yani wanakula yani. But sasa hizi ni lazima na watu na meno magumu, kwa ikue. Sasa hapa nataka ikue golden brown ndio nizitoe. Usitoe. And I'm sorry about the bugs. Forgive me guys, forgive me for that. Na nimekaa kupika mpaka hata ilikuwa nimesahau yani code nimesahau sasa ya kurekodia muone. Forgive me about but unaweza tu niuliza hapo kwa comments. Can get ini round 2 nimezitoa kama sijawaonyesha. Imebidi niongeze mafuta cause kwa kidogo. Mafuta ilikuwa kidogo. So ongeze, nimesahau kuonyesha venye natoa, but hii ya round 2 nitawaonyesha. Hii ya round 2. Alafu mniambie venye mnatengeneza half cake zenu. Si unajua kula new recipes pia is good. Si ati ni yangu tu peke yake. I love to learn new recipes. Or you can teach me other recipes of food zingine. So, ni hivyo. Na uko ukijua moto ni kidogo. Moto usiweke nyingi. Because ukisema weke moto nyingi hazitaiva ndani. I keep repeating on that. Usiweke moto nyingi. Because watu wengi wanakosea, wanaweka moto nyingi then juu zinaiva ndani hazijaiva. And shapes, as I said, you can cut the shapes the way. It's not a must you cut the way I've cut it mine. No, unaweza kata shapes zenye wewe mwenyewe unataka, sizes yani I mean. But kwa unono iwe nono. Half cake, you see, lazima half cake iwe nono ndogo, cause hiyo itakuwa, but hata unaweza ongeza hii size ikakuwa nono yani hapa. But kwa kupika chini unaona inaanza tena kutoka, tunapunguza zive juu na ndazija hivyo. Sitaki hivyo. Hapo nimepunguza moto, so zinaendelea kuiva. Inaanza tena kutoka, tunapunguza zive juu na ndazija hivyo. Sitaki hivyo. Hapo nimepunguza moto, so zinaendelea kuiva. And you can tell me kuna pika venye zako unapika. At least we learn. So tunaendelea kama kawa. Hapana yenye okay, nitakupea acha nimalizane na watu wangu. So guys, I was always saying, unaona imepasuka. Unaona imepasuka cause ni unga ni ngumu. Unga iko soft. So you see hata hiyo venye imepasuka. Imepasuka. Unga ni ngumu. Ukifanya soft haitapasuka. Umeelewa? Paka hapo. So nazigeuza sasa. Nazigeuza ukiangalia kama hiyo pia imepasuka. Unaona? Imepasuka. So, just forgive because sikuchukua nikikanda. Forgive me. Kabisa, hata pia hiyo imepasuka. Nilianza kukanda ni story. Kuna story nishika kweli. So nikakumbuka nishamaliza kukanda, nishakatakata, ndio nikasema I was supposed to. So
But kama unashindwa kukanda, just comment, nitakuelezea venye ambavyo wafaa ukande. Hiyo haina shida. So kutolewa ziko ready kutolewa na pasuka vepa. Na hata hivi nachoma na nakula. Kuna ila lazima ni zenye natengeneza vipi. Hebu nipe kidogo. Moto ni nyingi. Unaona inatokota sana. Atokota. Ifaita hivi. Nipunguza. Tokota hivi saiva kidogo. Moto ni nyingi. Unaona inatokota sana. Atokota. Ifaita hivi. Nipunguza. Tokota hivi saiva ndani. So la juze mo. Ni pro. Sasa niweke katikati ndogo, kando kando. Hivyo. Hapo ilewa. Reduce moto. Moto nimereduce tena. Moto. Okay. Happy New Year wakubwa. Lost and found, nimerudi na half cake za kupasuka. Ule mtu wa kutest. Ziko poa kama kawaida, sisi ni kutest, hakuna kitu nyingine. Okay. Mimi niko na swali. Nataka uonyeshe venye imepasuka number 1 juu. Yaani venye inakaa. I hope ita focus. Okay. Kupasuka imepasuka. Then sasa nataka uipasue kwa ndani na mikono. Kwa
ndani kuiva. Imefocus. Kuiva, imeiva. So ukitumia moto nyingi ndani haitaiva, but unaona nimetumia moto kidogo, ndani imeiva. Hivi ndio inafaa ikue, but ukitumia moto nyingi haitaiva, ndani ni juu ndio itaiva na itakuwa black, na hivyo utakuwa umemess na chenye unafanya. Sasa bado aonje, aseme kama iliki iko sawa, sukari iko sawa, na anasikia hiyo margarine, yani everything, the ingredients yani. Haya. Umesema nini? Sukari, cinnamon, iliki. Kuna cinnamon unaisikia, iliki. Haya, sukari iko vipi? Kama iko sawa. Then upande wa sukari, mtu anaweza measure venye anataka, cause mimi napenda vitu tamtam za sukari, but kuna mwenzangu wapendi. So measure according to your taste of mdomo, cause wengine nadhani kama venye Wasomali wanapenda sukari, ndio mimi pia napenda hivyo sukari. So kuhusu margarine unaiona vipi? Margarine ni ya Prestige, nimeitumia. Iko sawa. Haya, about baking powder, haiko kali, cause ukeka baking powder nyingi utasikia kuna ukali. Hapo nadhani tumeelewana. So nikiongezea mimi na feel inaenda vizuri na black tea, coffee, vitu kama hivi. wind the video. Jamaa, simi acha nipige kitu. Tutapatana, nimerudi, tutapatana baadaye.